Anini? Eh, besh. Eh, ili achia debt restructuring ndio mfika buno sana. Ngao sana, sana fie. Eh, fimo efini tukutasha su. Ngafia wa mukutasha. Eh, mufyashi ba president. Eh, au na mabo mbapena hapa. Sana fie. Eh, debt to me fia kula talika yo ya yo ya. Ifu emekutasha. Ifu emekutasha. Your excellency, job well done. Twa twendera bagacheka. Eh, job achiringiro kuba. Eh, at least mwatupera koka ka peni kila olotesa lufioni mbati atrisi ka peni kila atrisi mbuboku tutoyo yako kabo tumazambians kwa mba atrisi tuchiteko tumutumutuntu kai ishinko ngole yako shichiri ishinko ngole yako shichiri ntufuwe tukalipire tukalipire atrisi ka period difie yoko ba president ba turushira kwa tiao bane na mtu ikatasa na pamuko shireke ntupe mwine tuchiteko tumu so kwa ina wakateka chichino chumu achitao na chua maramu kwa dodila pantu uchi kwenye na bukura sana na mchari uchesu cha Zambia. Ama tuema Zambians turechula. Ufi ubi. Sana. Turechula. So, yena inyuzi ishire. Awe. Kwena fenga uimuina Zambia. Ufila wa mfako mwina pana. Unatia hao limbe fidi yako finti fiyara wako mwina. Because le finti fiyara mwina. Fiyara wala kuna kumwela. Uunga wala wala. Uunga wala wala limbe. Wala fila pali romutengo batu. Yila batu 50 kwa chai. Ocho tere mpongu na chini mdukini wa president. Ifikuwa baka kaka restructure ni kanko ngori. Mwana niko na mafama za wa soya beans. Hapo wasera impo ka 6 kwacha. Atrisi ibe kwa 12. Ibe kwa 12. Na ifu hapo tiri manegotiators wa Mazambians. Hapo tiri wakari sana. Kami ni uteko mwari keno kushitana nika. Tuwa shita negotiate na venda. Tuwa shita negotiate na uteko. Tuwa shita ni soya beans. Soya beans. Hapo tiri wana wana nani ndalama. Kwa ina uteko mwari umfu. Mwari tumfu. Mwari tumfu uteko. Kari chepa fia kandalama. So, your excellency. Vika inipo ka 6 kwacha. Pressure. Kachepako. Awa your excellency, bali janchi chitike cha debt restructuring. Mwabombeni. Nomba kuliko ili ashiria ya malesti. Awa your excellency, ili ashiria malesti. Tadiwe memucha uchesu cha Zambia. Efo tuwa mboku mwona. Awa ka democracy. Kachepa. Musicha mucha uchesu. Ba opposition marenda nefi ya mpipo. Ba president, amuseven silo pamakani. Ya malesti. No, it's too much. Abantu wale wakata kwa kati ningoko mmusebo. Demokrasi ili ingiri atu walidira. Demokrasi ili ingiri atu walidira. Ba opposition bafu ilo kula randa. Olo muka teka na buino echaro. Ba opposition gata wale randa, tetu mteke buino iyo. Tetu mwisho kwa te abantu kumpika wale chula.